Mtazamaji, tunakwenda kuzungumza na engineer wa kwanza kabisa kwenye chuo hiki cha DMI tangu kianzishwa mwaka 1978. Unaweza kujiuliza kwa nini yeye ndio awe wa kwanza? Ndio, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameweza kufikia hiyo level ambayo amefikia kuitwa engineer, ambaye ni engineer Regina Mbilinyi. Tunaye hapa. Karibu sana. Asante na shukuru. Hebu tupitishe kidogo katika historia yako. Ulianza chuo lini mpaka ukawa engineer wa kwanza? Asante mtangazaji. Mwaka 1994 nilianza chuo hapa nikiwa kama cadet. Tulikuwa wanafunzi 23 na msichana nilikuwa peke yangu. Na 23 tukaja tukamaliza watu 6. Mwaka 1997, baada ya miaka miwili kwenda baharini. Nilisafiri na meli miaka miwili. Meli hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka hapa kwenda Zanzibar, Zanzibar kwenda Mombasa na Mombasa kwenda Somalia. Kwa nilisafiri kwa muda wa miaka miwili na ndani ya meli nilikuwa msichana peke yangu. Haikuwa rahisi. Ilikuwa ngumu na ilikuwa ina changamoto nyingi. Kwa sababu mara ya kwanza nilipopanda kwenye meli ile hakuna mtu ambaye aliweza kukubali kwamba kweli mimi niko mle ndani kwa ajili ya kufanya kazi au niko kwa ajili ya jambo jingine. Mpaka siku moja ilipotokea shida mimi nikiwa katika zamu. Ile shida ilipotokea, namshukuru sana chief engineer yule aliniacha nikaisolve mwenyewe kwa msaada wake kwa mbali, kiasi kwamba ile meli ilivyowaka, yani ilivyokuwa imepata shida ikabidi tuzime. Ilivyozima tukatengeneza kile ambacho tutakiwa kutengeneza, tulivyomaliza kutengeneza tukawasha engine tukaendelea kwenda. Kuanzia hapo kila mtu alinikubali katika ile meli. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kuitwa chief engineer hata kabla hata sijafikia ile level ambayo natakiwa kufikia. Na hapo mlikuwa mnatoka Dar es Salaam? Tulikuwa tunatoka Dar es Salaam tunaenda Pemba. Pemba. Yeah. Ndio likatokea tatizo. Sawa sawa. Aisongea. Na hapo umeshamaliza chuo tayari? Hapo bado nilikuwa sijamaliza chuo, ndio niko kwenye mafunzo. Upo kwenye mafunzo? Bwana, kwa ukaingia kwa vitendo na ukafanya vitu vizuri. Eh, kwa sababu wakati ule ulikuwa unasoma miaka miwili, baharini unaenda miaka miwili. Yeah. Unafikiri ni kwa nini wakati huo wanawake wengi hawakutaka kuingia katika soko hili la ubaharia? Ukiangalia jinsi infrastructure iliyopo kwenye upande wa ufanyaji kazi wa bahari, miundombinu yake imejikita sana kimasculine, yani ki wanaume zaidi. Wanaume, kwa sababu hata ukiingia nguvu siwezi kusemea mazingira ya ndani. Kwa mfano ukifika mle ndani unaweza kukuta kuna chumba cha mwanamke. Yeah. Ukifika mle ndani unaweza kukuta choo hamna choo kilichoandikwa mwanamke. Vyoo vyote ni wanaume. Na ukifika ndani ya choo hicho ambacho kipo utakuta miundombinu yake ni ya kiume, sio ya kike. Hapo uliweza kumudu vipi wewe mazingira kama hayo? Kwa kweli ilikuwa ni changamoto, lakini kwa sababu nilikuwa nimezamilia na kwa msaada kwamba ile meli ilikuwa inaendeshwa na Wanorway. Wanorway kwao mwanamke kuwa kwenye meli sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo wale waliweza kunipa support kubwa sana na kunisaidia kuyamudu yale mazingira yaliyokuwemo mle ndani. Lakini baada ya wao kushuka walipokuja makapteni wengine wa Kiafrika, changamoto ilirudi pale pale. Walikuwa wanani isolate, yani wanani discriminate kwa kuona kwamba kwa nini niko kwenye eneo lile. Lile eneo ni la kwao, sio la wao. Kwa hiyo walichokifanya, walijaribu kuninyima baadhi ya miundombinu, kwa mfano sehemu ya kulala. Wakaniambia kwamba hutaweza kulala hapa tena, tafuta sehemu nyingine ya kulala. Kwa hiyo nilipofika, of course nashukuru sana wale ambao nilikuwa nao, walinielewa kwamba nia yangu ni nini. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikawa wale walinikubali, mimi nilivyokuwa melini ilikuwa ni vigumu sana kujua nani ni mwanamke na nani ni mwanamume, kwa sababu nilikuwa nimeuvaa ule uhusika wa ile kazi. Kwa sababu ukitaka kufanikiwa katika kazi hii lazima uvae uhusika wa mazingira yale. Kwa hiyo nilikuwa katika yale mazingira kiasi kwamba wale waliokuwa mle ndani ya meli walinikubali kwamba kweli nimekuja kufanya kazi, sio vinginevyo. Kwa hiyo wao waliweza kunisaidia na kuniambia kwamba wala usiwe na shida. Sisi tutaangalia jinsi ya kujiadjust kwenye vyumba hivi. Chumba kimoja utakuwa unakitumia wewe. Wow. Pamoja na kuwa nilikuwa nakitumia, sio kwamba nilikuwa nakitumia mimi pasee peke yangu. Ina maana wakati ule ambao siko watch walikuwa wananiacha nalala. Wakati ambao naenda watch basi wao na nilijaribu kutafuta mazingira ambayo ndaweza kulala katika amani, kwa sababu huwezi kuamini kila mtu katika meli. Mtu anaweza akakufanyia jambo lolote. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nafanya, nilikuwa nahakikisha kwamba wakati ule bado mapema ndio mimi nalala. Alafu zile watch zangu nilikuwa naenda zile watch za katikati ya usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 10. Kwa hiyo ili nitakapokuja kulala saa 11 kumeshakucha, watu wanatembea tembea. Kwa hiyo hata kama mtu anataka kukufanyia jambo lolote na kwa story inakuwa kasi. Yeah. Story yako ni nzuri sana. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi kipindi hewani, sisi ni Wazalendo. Tunaye hapa engineer Regina Mbilinyi ambaye yeye ni engineer wa kwanza kabisa
kwa upande wa mambo ya bahari kupitia chuo hiki cha DMI ambaye ameiletea sifa nchi yetu na sasa amebaki kama mkufunzi akitoa mafunzo kwa vijana wetu ambao wanachipukia hivi sasa. Hebu turejee kwenye chuo sasa. Chuo ulianza kuwa mkufunzi lini? Yaani baada ya kumaliza kazi zako kiutendaji kote ulikopita ukasema nirejee chuoni nikatoe mafunzo lini ulije? Ukweli ni kwamba baada tu ya kuanza kufanya yani kusoma na kuonekana kwamba nimefika kwenye ile level, chuo tayari kikaniona kwamba mimi naweza nikawa role model wa kufanya wanawake wengine waweze kuja. Kwa hiyo ilinichukua kama miezi sita kutafuta kazi. Kwa hiyo nilipokuwa natafuta kazi kwenye meli kwa sababu nia yangu hasa ilikuwa kuendelea kupata klasi nyingine na nyingine na nyingine nisiishie hapa ambapo nimeishia. Lakini chuo kikanihitaji na mimi nikaona kuna uhitaji wanawake waje wengi kwenye hii field ili tuone kwamba tunafanyaje kazi. Kwa sababu mimi naamini kabisa wanapokuwa wanaume watupu ile effectiveness inapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini unapokuwepo mwanamke kuna mahali una adjust mambo fulani. Unaona? Kwa hiyo waliniita nikaja hapa chuoni. Kwa hiyo mwaka 1997 mwezi wa 12 ndipo nilipoanza kuwa mwalimu hapa chuoni. Kwa hiyo kwanza kwangu kulileta matunda. Maana baada tu ya kujiunga na tulipoanzisha kozi za advanced diploma nikaanza kupata watoto wa kike. Na ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu mtoto akiona isha hiyo interest, wazazi walikuwa wanaona sio rahisi. Wakija sasa wale watoto wakawa wanaambia yupo hadi mwalimu ambaye amefanya hiyo kazi. Kwa hiyo wale wazazi wakija wakiniuliza nikiwaambia walikuwa wanaona ni rahisi kumbe hiki kitu kinawezekana. Kama huyu ameweza basi na wengine wanaweza. Kwa sasa soko unalionaje kwa watoto wa kike? Soko naweza nikasema kwa hapa Tanzania limekubalika. Tatizo ni watoto wenyewe. Unajua mtu anaweza kawa anataka kazi ya ubaharia kwa sababu amesikia kwamba kuna opportunity. Lakini je yeye akienda kwenye ile kazi anaivaa ile kazi? Kwa issue ni kwamba unapotaka kuwa kufanya kazi katika vyombo vya bahari unatakiwa kabisa usahau habari za lipstick, sijui makeup, uweka nini, unatakiwa hivyo vitu visahau. Kwa sababu mambo ya kupaka wanja ndani ya meli kwa kweli mimi naona kama hayajakaa sawa. Kwa hiyo hivyo vitu ni uvisahau. Kwa sababu watu wanacheza na mawimbi. Ehe, na sio hivyo tu kwa sababu bado vile vitu utavifanya ukishuka melini. Kwa hiyo ukiwa ndani ya meli unatakiwa uvae ule uhusika kwamba mimi niko kazini na hapa hii meli hii inanihitaji mimi kufanya kazi. Lakini nikianza kusema nimetoka kidogo engine room nikuje nipake lipstick, haijakaa sawa. Una story nzuri sana. Ni kitu gani ambacho unajivunia mpaka sasa ambacho umekipata kwenye maisha yako kupitia mambo haya bahari? Kitu ambacho naweza kusema ni naweza kujivunia. Lakini hata kama shemeji ulimpata pia mama unaweza katuambia pia. Hapana. Hapana. Na wakati mwingine nimetania hiyo lakini wakati mwingine pia watu wanapata sana wenza kupitia mambo hayo ya kazi pia. Yes, na kubaliana na wewe. Hapana, naweza kusema tu mimi kitu ambacho naweza kujivunia siku zote nikiwa DMY ni kile kitendo cha kuvunja ukimya kwenye swala la ubaharia. Na sio tu ubaharia, katika sekta yote ya bahari. Kwa nini nasema hivyo? Sababu hata nilipokuja kuwa mwalimu, nilikuwa mwalimu peke yangu wa kike ambaye nafundisha. Kwa hiyo katika staff yote iliyokuwepo, mimi ndo nilikuwa nikifanya ile high pitch inaonekana katika ofisi ya walimu kwa sababu wote walikuwa ni low ile pitch nene. Kwa hiyo mimi nikiongea ile ofisi inaonekana kwamba iko live. Kwa hiyo nilikaa kwa muda mrefu sana mwaka 95 ndipo alipokuja mwaka 2005 ndo alipokuja mwanamke mwingine engineer lakini sio upande wa meli. Hongera sana. Zungumza na mtoto wa kike yule pale. Mwambie mimi ni mzalendo na kusii mtoto wa kike karibu ujifunze mambo ambayo tulidhani wanawake hatuyajui kumbe inawezekana. Karibu zungumza naye hapo. Asante. Mimi ni mzalendo kweli na ndio maana napenda sana watoto wa kike waendelee kuja. Labda niseme kitu kimoja. Sasa hivi mara nyingi huko nyuma watoto wa kike tulikuwa tunafikiri kazi ni nursing, secretary na mambo mengine. Lakini mimi naamini kazi zote tunaweza. Tena nikizungumzia sasa hivi kazi ya ubaharia imekuwa rahisi zaidi. Zamani ilikuwa unaweza ukasafiri mwaka mzima au mwaka mmoja na nusu. Lakini sasa hivi sheria imerekebishwa, mtu unaweza ukaenda miaka minne baharini ukarudi nyumbani. Kwa hiyo hata utunzaji wa familia upo na sheria za kumlinda mwanamke anapokuwa mjamzito au anaenda kujifungua au nini, zipo za kuweza kumlinda. Japokuwa bado kuna changamoto ambazo meli nyingi aziliziki ile mtu unaenda kukaa mwaka mzima hujafanya kazi. Lakini bado mimi naamini tunakoenda tutaendelea kupambana nazo. Kwa sababu International Maritime Organization imeitambua hiyo na imeanzisha kitu kinaitwa UOMESA, wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya bahari kuwafanya waweze kuwa empowered, yani wawezeshwe ile kupewa nguvu ya kuhakikisha kwamba wanapenetrate katika zile eneo ambazo watu waliona kwamba haziwezekani. Kwa mimi nataka kuambia watoto wa kike sasa hivi mkija huku
hakuna shida. Yani kuko salama kabisa, ni nguvu yako. Wow. Yeah. Ah, safi. Sasa tumpigie makofi. Mtazamaji, ni kuambie tu kwamba tunapozalisha wataalamu wa mambo ya meli hapa, wanapokwenda nje ya nchi, wanakwenda wanapata fedha nyingi za kigeni ambazo zinarudi nyumbani kuja kuleta uchumi kwenye taifa letu. Hii ndio maana halisi ya uchumi wa buluu. Sisi ni wazalendo.